baada ya kujua maoni, baada ya hapa kuna azimio la umoja ambayo itafanyika katika kaunti ya Nyeri ambayo itaunganisha kaunti tano ya Central Kenya. Baada hiyo kuna mkutano ya azimio la umoja ya Nairobi County. Baada hiyo kuna kongamano kubwa ya azimio la umoja tarehe 9 mwezi wa 12 Desemba katika kongamano la ya kubwa ya huko Nairobi, ambayo itakuja kuleta Wakenya wote pamoja, sehemu ambayo ametembea yote kutoka Nakuru kuelekea Nyanza, Western, huko Eldoret, counties ambayo walikutana hapo, Turkana, Northern Kenya, Ukambani, Pwani, Masai. Iko sehemu amewacha nyuma kweli? Iko sehemu amewacha nyuma? Na yeye amesema hawezi kukuita mkutano ya kubwa huko ya kuazimio la umoja Nairobi bila kukutana na wananchi kutoka sehemu za Ukambani. Amesema lazima akutane na hawa kwanza ndio ataita hiyo mkutano ndio itafanyika. Na mimi nimeshukuru nyinyi sana leo kwa kujitokeza kupitia viongozi yenu, vile mmejitokeza kwa wingi sana, ambaye inadhihirisha ya kwamba mnapenda umoja, amani na uzalendo ambaye baba anataka nchi yetu iendeshwe naye. Unajua nchi yetu ni nchi ambayo inastahili heshima. Kwa kumalizia, ni nchi ambayo inastahili heshima kwa sababu lazima uchukue maoni ya wananchi kabla hujafanya uamuzi yoyote. Hiyo ndio heshima kubwa ambaye unaweza fanyia Wakenya. The biggest tragedy now that has happened in our country for the last 8 years. Miaka nane sasa, ile janga kubwa ambayo imefanyika katika nchi yetu ni moja. Tuko na naibu wa rais ambaye anatembea na mali ya Wakenya kama naibu wa rais, lakini hafanyi kazi ya naibu wa rais. Anatumia pesa ya Wakenya kwenda kutangatanga na kusema nimesimama rais, na Wakenya wajaambia yasimame. Hakuna nyinyi mliambia yasimame. Sai hapa tukifanya uamuzi baba asisimame, sisi tutarudi kwa mkutano nyingine tuseme Wakamba wamesema hivi. Lakini hapa mumesema baba endelee masiendelee? Aendelee. Aendelee masiendelee? Aendelee. Aendelee masiendelee? Kwa kumalizia, mimi nataka kushukuru nyinyi wote kwa kujitokeza. Tuko na mkutano kubwa pia rally hapa wote, na tuko na mkutano kubwa hapa Imali. Na hii ni mkutano tu ya leo kushauriana na nyinyi kama viongozi ama wananchi wa upande hii. Baada sasa tutarudi hapa tena kuzungumza na nyinyi kwa urefu kuanzia Januari ili tukue pamoja. Baba maono yake ni moja tu. Anataka Wakenya wakue kitu kimoja. Anataka Wakenya wakue Kenya ambaye haina ukabila, haina ubaguzi ya kidini, kijinsia, kirangi chochote. Hiyo ndio maono yake. Hiyo ndio ile Kenya ambaye anataka awache nyuma. Sio Kenya hii ambaye watu wanagauliwa. Na sisi ni watu ambaye tofauti ya sisi na wale wengine, tofauti ya baba na wale wengine, anataka watu wafanye pamoja, vyama vyote wakue pamoja, ili wakue pamoja katika kuendesha nchi ya Kenya. Sio kama hii ambaye mtu anatembea na chama moja tu ya UDA, ambaye anataka kurudisha sisi kwa ile kipindi ya zamani ya baba na mama ya KANU. Atiingia chama yangu, kama wewe hapana iko kwa chama yangu hatuwezi kufanya kazi pamoja. Sisi sio namna hiyo. Sisi tunafanya na vyama vyote hapa duniani. Tunafanya na vyama vyote hapa duniani. Kwa hayo machache, asanteni sana, Mungu awabariki, na nimeshukuru vile mmetakaribisha. Asante Mheshimiwa Junet Mohamed. Tunaelekea kwa kipindi ya kupata mazungumzo kutoka kwa wanenaji mbalimbali. Nimwalike mwengi kutoka gatuzi ya Machakos ambaye ni mkaazi wa hapa Kibwezi. Karibu. Kisha niombe mtakaozungumza, we are already done with the salutations, we've observed the protocols, please go straight to your remarks. Karibu. Asante kwa mheshimiwa Prime Minister baba, magavana wetu, Governor Professor Kibwana,
Governor Bosiangu, Governor Dr. Alfred Mutua, Governor Chapchap, Governor Wakitui Mbenzei. Sawa, sawa. Nimeulizwa kwa wakati mfupi tuwalike wale viongozi ambao hawa delegates kutoka Machakos, Kitui na Makueni wameomba waongee na baba kwa niaba yao. Na kwa sababu ya muda nitaomba tuende direct. Ukiitwa uongee dakika mbili, dakika tatu kwa sababu mazungumzo yalifanyika na kuna nafasi nzuri yako ya kueleza ndio baba aelewe yale mashida ambayo watu wetu wako nayo. Tutaanza na hapa Makueni. Bwana Peter Kiuluku. Peter Kiuluku is an international consultant, is a development economist. For your information, baba, he flew all the way from abroad to be with you here. Kwa hivyo Peter Kiuluku atuanzishie, ndiye amekubalika aongee kwa niaba ya all the professionals in the three counties na pia wale wa Kamba mpaka wale wako Paraguay. Yeye ndio anaongea kwa niaba yetu. Peter Kiuluku. Peter. Mwea ine mzeo. Amabinda onde. I will be very brief because of time. Ninazungumza kama mwana mtaaluma. I will speak as a professional. Na nitaongea kwa kizungu. If you look at the trends of our country Kenya since independence, we have tended to emphasize, or should I add, overemphasize politics. And we have always felt that politics will lead to positive development outcomes. We've tried that for many electoral cycles, and it's not been possible. All promises, all budgets, if you interrogate them, they all say the same thing in different words. On behalf of my colleagues, I would like to propose to Imwe, that we need to maintain a strategic alignment between politics, development, and business. Because there is a delicate balance between the three, and they lead to positive development outcomes. We don't want big business to dominate. We don't want politics to dominate. And we don't want to be told about our development. We want to discuss about our development. Tuendatu nene yulua maendeyo maitu. Tuikwendo tabuya. Second point is to look for a constructive engagement between all the key actors in society. We tend, and this is actually our own mistake, we elect people and elevate them, put them on a pedestal, and then we can't engage them. We should not abdicate our role as citizens. We need to remain engaged, and we need to make sure whatever leadership we have, we hold them accountable. My last point. The politics that we need, are politics that lead to value addition, not value destruction. Number two, and the last point. We need all politics, business, and development initiatives that lead to value creation, not value destruction. Asanteni sana, ngai, amwendeo zeo.
Thank you very much. Nashukuru kila mtu. Haya haya, tumukunia kwa vimwe. Zinge. Mwea hindi museo. Na mabi ndaonde. Sasa, baba tunaelekea county ya Machakos. Kutoka county ya Machakos, sehemu za Kadhiani na unajua huko wanapanda kofi. Tunampata mama anaitwa Ann Lois Ndambi. Akueleze maneno ya kina mama. Ann Lois Ndambi. Ndambi yika late. Anetu yezeni wizu nena. Baba nimemwambia kwa kizungu akuja haraka kwa sababu yeye anajua kuja haraka. All protocols observed. Baba, karibu makueni, hata kama si kwetu, ni kwetu ni Ukambani. My governor, I'm proud of you. Governor Mutua, karibu makueni. Madam Giro, Governor Kitui, welcome to makueni. Governor Lee Kenyaju from Nakuru, welcome. Okay, sawa, sawa. Wacha nifike pahali, nionge kuhusu maneno ya Machakos. Kwa majina, naitwa Ann Lois Ndambi, lakini naitwa Njambi. Maneno yenye tuko na shida nayo ya Machakos, kama wanawake, it is about fats za wanawake. Hakuna pahali, hakuna fats za wanawake in Kenya, but they are not well organized or well controlled. Kuna kitu inaitwa uwezo fads na nini, lakini hazina organization vizuri, kwa hivyo hazifiki mwananchi wa kawaida ule wa chini. Kwa hivyo tunaomba mipangilio mizuri kwa hizi fads za wanawake ziwe controlled vizuri na well organized, na si chama zingine nyingi za kusambaza pesa ambazo hazifiki wananchi. Tuwekewe pesa ikue kwa kijumla kwa one organizations. Nikiongelelea hapo kwa fads, kuna kit hatuna in Kenya. Kuna kit ya youth in Kenya. Na kuna kit ya old people, that is 60 years and ahead. Kuna kit inaitwa 40 years to 60 years. In Kenya, that is where everybody is suffering. Why? Age ya 40 years, hapo diyo maisha inaanza. Kusema ukweli, hapo diyo maisha inaanza. Iliambiwa life starts at 40. And that is where life starts. Why? Unapata mtu wa 40 years, ako na mtoto wa college. Na si mmoja, na si wawili. That is where I am. So I know what I'm talking about. Utapata mtu ako na watoto kadha wa college na watoto wengine secondary. Utapata na katoto kadogo. So we need a kit inaitwa ya hiyo age. Do we are not recognized by any government from wakati wa Kenyatta up to today, another Kenyatta. Kuna issue ya maji. Ukambani kweli tunahitaji maji. Na kushukuru sana gavana wetu, umefanya kazi ya maji. Sio udongo. Gavana wetu amefanya kazi ya maji. Ametufungua macho. Tukajua kweli tunaweza kuwa na maji. Na hakuna kitu muhimu kama maji. A witness is Gatanga, former MP Kenneth. Wewe ni witness, maji hakuna kitu haiwezi fanya. Na wewe SK Masharia, the same thing. Lee Kinyajui, you are witnesses. Kwamba maji is everything. Tunaomba serikali yenye itaingia Kenya iangalie sana mambo ya maji. Munaona hata vile Kenya saa hii inakaa, hatuna mvua, si ndio? So we need kutafuta maji. Tunaihold. Ndio tunasaidika kama saa hii. Kama saa hii tunataabika sana haki Ukambani. Ni kweli ama si kweli? Yani unanunua maji. Can you imagine you are buying water in Kenya? Hizo siku ziliisha kusema ukweli. So we need water. Sini kweli? Watu wa Machakos, nimeongelelea kweli? Watu wa Machakos. Na nikifunga, baba, tunakushukuru sana. Umevumilia mengi katika hii nchi yetu. Tafadhali nipatieni hiyo nafasi niongee. Baba, umevumilia mengi katika hii nchi yetu ya Kenya. Baba alianzana na hii vita miaka nyingi, hata wengine hawakuwa wamezaliwa. I voted baba as the huyu ndiye nilimvote wa kwanza nikiwa Langata 1997 baba.
mimi si wa jana. Huyu ndiye nilivote wa kwanza after kutoka shule. Rangata akiwa MP. Na huu jamaa kusema ukweli kuanzia 1982 zile vitu mnasikianga amevumilia mengi. Mungu amempa neema na kibali ya kuendelesha Kenya yetu mbele. Haya haya tukunie ndambi kwa vimwe. Hata mimi sikuwa nimefikiria kwamba watu ya between 40 na 60 wameachwa. And that is the active population. Kwa hivyo I think she has a very good point. She has a very good point. Sasa tuelekee pande ya Kitui. Pande ya Kitui tumpate Reverend Kimbu. Reverend Kimbu will speak on behalf of all the clergy of the three counties of Machakos, Makueni and Kitui. Reverend Kimbu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Prime Minister pamoja na wageni wote ambao wametembea hapa Makueni, inaitwa Reverend Peter Kimbu kutoka kule Kitui County. Yangu itakuwa machache, though mimi ni mtu wa maneno mingi, ngawa na wangu Ngilu ananjua. Lakini leo tumekuja hapa kama jamii ya Wakamba wote kutoka kaunti zikiwa tatu, kuungana pamoja na Wakenya wengine wote ambao wanaunga mkono ili azimio la umoja. Na kwa dakika moja tu nataka niombe kusema ya kwamba nimeangalia mambo mengi ambayo yamekuwa yakitendeka miaka ambayo iko hapo nyuma. Na ndio sababu leo nimekuja kuungana pamoja na hawa Wakenya wengine ambao wanasema ya kwamba Kenya inastahili kuwa moja. Wakati tunaongea mambo ya Kenya kuwa moja, kulingana na kuelewa kwangu ni kwamba tufike wakati iwe kijana kutoka Kitui ataenda kuulizwa kunyimwa nafasi ya kazi ni kwa sababu ya jina lake. Kenya hii kumekuwa na tatizo na lazima wakati kama tunataka inji hii ipone. Na mimi nasema hivi ni kwa sababu naona ya kwamba wakati huu andumaitutingu yende ni serikali hii yende kusobwa. Na wanatu wa leo manyakana ni serikali yende kusobwa. Yale mambo ambayo tumekuwa tukipitia tutayapitia tena. Wakati ambapo utaenda kama umequalify lakini utanyimwa nafasi ya kazi ni kwa sababu jina yako ni Mutua. Ni kwa sababu jina yako ni Omolo. Kwa hivyo tunataka kukumbaliana ya kwamba serikali ambayo inakuja, Your Excellency Prime Minister, ya kwamba Wakenya wote watapata nafasi sawa. Na hili jambo watu wanaongea mambo ya kazi, lakini tujue ya kwamba kuna watu wengi sana wanaumia si kwa sababu kazi hazipo, wanaumia ni kwa sababu ya mahali wametoka. Kwa hivyo nataka kusikia katika kikao hiki cha kuongelelea mambo ya azimio la pamoja, tukiongea jinsi Kenya itakuwa moja na pia nafasi za kazi, nafasi za kufanya biashara zitakuwa sawa kwetu sisi wote. Na sisi kama kanisa hilo ndio jambo tumekuja kuomba kutoka kwako pamoja na wote ambao munaenda kuunga serikali ijayo. Thank you so much. Haya haya tumukunia kwa biyumu isio ingi. Thank you very much Reverend. Mesema atutaki kubaguliwa. We did not send a postcard to be born as Kambas. We did not send a postcard to be born as Kikuyus. We did not send a postcard to be born as Luos, neither as Masais, neither as anybody. And we are here in Kenya by right. Turudi tena Makueni. Makueni tumpate Penina ambaye ataongea kwa niaba ya the people who are abled differently, ordinarily called the disabled. Penina.
Asante sana baba yetu, magavana wote mlio hapa, na wageni mlio andamana na magavana. Habari zenu Wakamba wenzangu? Amjambo tena. Baba, nataka kusema kama na kuangalia manake. Mimi ulinifanya nikawa kitu. Na ndio leo hii nimesema nataka kusema kama wewe ni baba yangu. Ulinipea nafasi nikapata nomination, na kwanza nataka kusema asante ukiwa hapo. Baba, nimesema asante kwa vile umekuja Makueni. Hakika kama ungekuja singeridhika. Unafanya mengi sana, kama ningejua kama si baba wale mafu wengine hatungeikia kwa kasi. Tuliingia wale mafu wengi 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 sana kwa kazi ya baba. Asante baba, na Mungu akuonekanie neema. Baba, chenye nasema leo hii ni kusema wewe unasema katiba ni kusingizia katiba itiliwe maanani. Kama unavyosema hii 5% ya walemavu, wengine wanafanya ndio, lakini baba vile nasema wewe unasingatia sana sana katiba. Kwa hivyo baba, nasema wewe kuja kabisa, kuja kabisa, nafasi yako iko, atutajua kila kitu utatilia manani baba. Kwa nini nimuite baba? Baba, nitazidi kukuita baba manake niliona wewe. Na Makueni hatuna ubakusi na wewe. Na tutakushika mkono na tutatembea na wewe. Chenye tunasema Makueni, wale mafu walifaidika sana na uongozi wako. Ijapokuwa hatukuingia lakini tulifaidika sana. Na vile ulisema ulitimiza, makofi kwake. Ulituambia tusiongope, hatukuongopa. Tulienda mbamba kwa mbamba na wewe. Na ukatuonea. Baba, chenye twasema leo ni utamuke leo, uko njiani unakuja tukungoje. Baba, tulikusikiza jana ukiwa kwa media. Baba, tamuka leo tukusikie. Asante. Na ni hayo tu, utakapotamuka na sisi tutakuwa tayari. Asante sana baba. Hello. Hello. Watu mkoni yako viachende. Baba, in our midst we have the cheerlady, national cheerlady wa maendeleo ya wanawake, Madam Rahab, simuiti kuongea, but it is also good to recognize our mothers. She is the leader of all our mothers. She comes from Yata. She is one of us and she is in our midst. She is in our midst. Tumpigie makofi Mama Rahab. Tuko na watu wengi, tuko na wao hapa. Nimeona the Deputy Governor Machakos pia amefika, tumpigie kofi moja. Na mimi hii ni ya baba, lakini huko Machakos Governor Mutua kitoka tutaangalia mambo hiyo, tutaangalia. Acha tuseme, si ndio namna hiyo. Haya, sasa turudi tena Machakos. Turudi Machakos tupate sauti ya vijana. Sauti ya vijana wa Ukambani tunaletewa na Alex Musela. Alex Musela ni mtu wa Machakos hapo mjini, na ndiye ataongea kwa niaba ya vijana wa the three counties. Alex. Alex akuje kama kijana. Young man. Vijana wanaendanga kama wanakimbia mbio kidogo. Kama baba anafanya mikutano 10 kwa siku, wewe si ukuje mbio jameni. Sawa Alex. Ah, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Vijana ria. Vijana ria. Vijana tidim. Mimi naitwa kwa majina Alex Musela kutoka kule Machakos County. Nataka niongee kwa wana youth. Nataka niseme baba, asante sana
umetuongelelea kwa ile maneno ya clearance ya maneno ya CRB. Sasa tunaweza enda pale tuchukue loan. Najua ungekuwa huko pale hatungechukua loan saa hii. Ukiangalia wale majudhi wako hapa saa hii wote almost 70% wako CRB ama namna gani? Lakini ziatuongelelea. Makofi tafadhali. Nataka baba nikuulize kwa sababu najua utaingia the fifth president. Tafadhali tupewe the highest percentage. Sisi kama wana youth tumekuwa tumewekwa mbali sana. Tunataka ukiingia pale si at least tupewe hata kama ni 60% ndio at least tukupiganie zaidi. Nataka niseme kila muda ikifika ambayo ni ya uchanguzi, there is always a story told on behalf of the youth, creation of job. Kila saa unasikia mimi nikiingia pale nita make sure wana youth wote wamefanya nini, wamepata kazi ama namna gani? Idete hii ndangewa ataki story saa hii. Baba tafadhali, ukiingia wacha kazi ipewe vijana ama namna gani? Ama namna gani? Tuko na youth empowerment. Wacha niongelee ile kit. Umesikia mwingine ameongelea kit ambayo ni ya wazee. Na sisi bado tunataka ile process ambayo tunatumia kupata kama ni uwezo fund at least ifufishwe, ndio tuwe sisi kama vijana ambao tumeregister vikundi zetu tupate zile funds. Nikienda kumalizia, nataka niseme namna hii, kazi ipewe mwenye anaijua ama namna gani? Pasta kijana ameingia kanisani, pasta akaangalia kaona kama yule kijana anaweza omba, akampea maombi, akafanya maombi yote, lakini kuja kumalizia akasahau na kusema maombi vile inafaa kumaliziwa. Akasema akiangai nitaboya. Lakini najua baba ukipewa hii kazi